So Adav, introducing something old school. Something old school. This is timing light. It was a hit kit. This is the model yake, CI 1040. For hapa sasa hii ni negative, inakuja kwenye negative side of the battery. Alafu positive, inakuja kwenye positive side of the battery. Alafu sasa hii, inaenda kwenye lead wires, high tension wires. Sasa tuwazia hata hapa. Kieka hivo. Hii ni trigger button. This is a trigger button. Sasa hiyo sasa ni sequence of firing order. Sasa hii light unaimulika huko chini kwenye puli, ambapo puli iko na zile marks, iko na timing mark yake, ambapo utajua top dead center iko wapi na bottom dead center iko wapi. So ukimulika hivi iko ina illuminate your light. Hapo tushajua. Aha. Ipe nyingine. Unafinya hiyo trigger button. Unajua vile inafanya kazi. So hii inatoa impulses. Ziko ni yani intervals zake zimeachana kidogo. Aya, sasa ukileta hapo kwenye high tension wa inatoka kutoka kwa ignition coil, hii sasa inakuwa unai trigger, inatoa rakaraka. So intervals zake ni microseconds. Microseconds. So wase, everybody is a mechanic until you apply timing light. Utajua ujui.